Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu kama hauja subscribe, like and comment to our channel to get a lot of news, a lot of highlights and a lot of information. Today's big day, there are big matches for the CAF Confederation Cup between Orlando Pirates and Raja Casablanca. I think you want to see this game, that's why. So subscribe, like and comment in order to be the facey for the one and end of this match. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao leo utachezeka ni kati ya timu ya Raja Casablanca ambao watakutana na Orlando Pirates. Jana tuliona michezo baadhi ya kombe la CAF Champions League, lakini leo michuano ya CAF Confederation Cup imeanza, ambapo mchezo mkubwa ambao leo tutauangalia ni kati ya timu ya Orlando Pirates ambao hawa watawakaribisha timu ya Raja Casablanca katika mchezo wa mwanzoni kabisa, mchezo ambao ni mgumu lakini mchezo ambao una wafuasi wengi, lakini pia vile vile ni mchezo ambao ni wa ufunguzi katika hatua ya robo finali, ambapo timu ya Raja Casablanca itakuwa ugenini nyumbani kwa Orlando Pirates. Natumaini pia wewe ni miongoni mwa wadau ambao unasubiri kindaki kutazama huo mchezo. Usiache kusubscribe, like na kucomment ili mradi tuwe pamoja katika pale ambapo mchezo unaanza mpaka mchezo unamalizika, kwa maana hapa tutakuletea linki, lakini pia vile vile utapata kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linaendelea haswa katika game ngumu au game kubwa kama hii ambayo inaenda muda si mrefu kuanza. Mchezo ni kati ya Orlando Pirates dhidi ya Raja Casablanca. Usiache kusubscribe, like na kucomment ili mradi uwe wa kwanza kupata habari, matukio, lakini pia vile vile na update na highlights zote ambazo zitakuwa zinajitokeza kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Unakomitisha sana sana, yani ile sana sana. Ciao.